Hasa ule swali lake. Mheshimiwa Josephine Kapoma anauliza, je, lini serikali itaruhusu wananchi kupewa vibali vya kuchimba madini kwenye hifadhi? Swali hilo linaenda kupatiwa majibu na Mheshimiwa Naibu Waziri. Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Joseph Kapoma, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa kifungu cha 26 cha sheria ya misitu sura 323, uchimbaji wa madini ndani ya hifadhi za misitu zinazosimamiwa na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania almaarufu TFS unaruhusiwa pale ambapo muombaji amepewa leseni au kibali kwa mujibu wa sheria hiyo na amekamilisha tathmini ya athari kwa mazingira, yani EIA, Environmental Impact Assessment. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa mapori ya akiba yanayosimamiwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania, yani TAWA, vifungu vya 20 kifungu kidogo cha pili na 20 kifungu kidogo cha tatu vya sheria ya uhifadhi wa wanyamapori sura ya 283 vinazuia utafutaji au uchimbaji wa madini ndani ya pori la akiba isipokuwa mafuta, gesi asilia na madini ya urani, baada ya kuwa kumefanyika EIA na kulipwa gharama za ulinzi wa eneo, ada ya leseni na serikali kuwa ndiye mwanzilishi wa mradi husika. Aidha, kifungu cha 120 kifungu kidogo cha kwanza kipengele cha C cha sheria ya madini sura ya 123 kinamtaka mmiliki wa leseni ya madini kupata ridhaa ya maandishi ya mamlaka zinazosimamia hifadhi za misitu, pori la akiba, eneo la hifadhi ya malisho au eneo jingine la hifadhi kabla ya kutumia haki zake za madini katika eneo husika. Hivyo, serikali itaendelea kutoa vibali vya uchimbaji wa madini katika maeneo ya hifadhi yanayoruhusiwa kisheria kwa wananchi na wawekezaji watakaokidhi masharti husika na kupata vibali kutoka TFS, TAWA na NEMC kadri maombi yanavyowasilishwa. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Josephine Joseph Kapoma, swala nyongeza. Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa majibu mazuri ya serikali, lakini nilikuwa na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, ni lini serikali itajikita katika utafiti wa kina wa maeneo ya uchimbaji wa madini hususan katika mkoa wa Morogoro ili tuweze kuchimba kwa utaratibu na kuacha kuchimba kiolela? Lakini swali la pili, serikali ina mkakati gani wa kuzishughulikia zile leseni ambazo zimetolewa lakini haziendelezwi kwa wakati, ambazo zinachochea uchimbaji haramu na uvamizi? Asante. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Josephine kwa jinsi ambavyo amekuwa mtetezi wa kweli wa wachimbaji wadogo wa madini nchini, na nitumie fursa hii kumjibu kwa swali lake la kwanza kuhusu mpango wa serikali wa kuongeza wigo wa utafiti ili kubaini maeneo yenye madini ya aina mbalimbali nchini, kwamba zoezi hili linaendelea na hivi sasa serikali iko katika hatua za mwisho za kupata kampuni kubwa ya utafiti wa madini kwa kutumia ndege nyuki na ndege zingine kubaini maeneo yote yenye madini kwa kumulika kutoka juu, ile tunayoita high resolution aerial survey, ili kujua maeneo sahihi ya kuwapa wachimbaji wetu wadogo, wakubwa na wakati. Na hivyo niendelee tu kusisitiza kwamba Watanzania wachangamkie fursa za kutafuta maeneo ya uchimbaji wa madini kwa sababu serikali inaenda kuwafanyia utafiti na muda sio mrefu tutakuwa na maeneo sahihi yenye taarifa sahihi za kuwapa wachimbaji wetu. Kwa swali lake la pili kuhusu leseni ambazo ziendelezwe, nipende tu kumjulisha Mheshimiwa mbunge kwamba kuna kaguzi zinazoendelea. Kuna zoezi linaendelea la kukagua leseni zote nchini ili kubaini maeneo ambayo hayaendelezwi na hati za makosa kutolewa na kufutwa kwa leseni hizo. Hivi sasa tuko katika hatua ya kufuta leseni 87 ambazo zikishafutwa kwa mujibu wa sheria, kuna maeneo 5 ambayo yatatengwa mahususi kwa ajili ya wachimbaji wadogo. Lakini pia nitoe rai kwa wamiliki wa leseni nchini waendeleze leseni zao, kwa sababu wasipoendeleza
tutazifuta, na wale ambao wako tayari kuwekeza waje waombe hayo maeneo baada ya kuwa yamefutwa na kutangazwa na serikali. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Margaret Sita, swali la nyongeza. Asante Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi ya swali la nyongeza. Kwa kuwa maeneo yanayozunguka wilaya ya Urambo yana madini yakiwemo dhahabu, ambayo ni jambo zuri na muhimu, je, ni lini serikali itafanya utafiti katika wilaya ya Urambo ili kugundua madini yaliyomo, ili wananchi wa Urambo nao wanufaike na madini walionayo? Asante Mheshimiwa. Naibu Waziri, majibu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza pia nimpongeze mama yangu Mama Sita kwa swali lake zuri, na amekuwa akitufuata mpaka kwenye ofisi zetu akiulizia fursa za uwekezaji kwenye sekta ya madini kwa ajili ya wananchi wake wa jimbo la Urambo. Napenda kumjulisha mama yangu kwamba hivi sasa katika wilaya ya Urambo aina ya pekee ya madini ambayo yanaendelea kuchimbwa na kuzalishwa ni madini mchanga. Kuna leseni 4 ambazo ziko na zinafanya kazi, lakini juhudi za kufanya utafiti ili kubaini madini mengine yanayopatikana katika wilaya hiyo ziko katika mpango mahususi wa serikali wa kanda ambayo itaenda kufanyiwa utafiti wa kina kwa kutumia ndege, ambao kama nilivyotangulia kusema kwenye jibu la msingi kwamba kuna utafiti utakuja kufanyika ambao utafanya utafiti katika mikoa ya Katavi, ikiweko Tabora, Igoma, Geita na mpaka katika maeneo ya Rukwa. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba baada ya utafiti ule kukamilika, basi wachimbaji wa Urambo ambao wako tayari watapata maeneo ya kwenda kufanya uchimbaji wa madini ya aina nyingine. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Mwita Waitara, swali la nyongeza. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza nampongeza Mheshimiwa Waziri kwamba tarehe 31 wataenda Nyamongo kwenda na ndege nyuki kuangalia maeneo tafuta uchimbaji wadogo. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, katika hifadhi ya Serengeti kata ya Kuihancha, Goronga, Nyanungu na vijiji 7 inasemekana kuna madini pale, na tunapata madhara. Vijana wetu kwa na Kenya wanapoteza maisha, zaidi watu 16 wameshakufa. Ningeomba nijue ni lini serikali itafanya utafiti katika maeneo yale, alafu vijana wa eneo lile wapate nafasi ya kuchimba na kunufaika ili kunusuru maisha yao. Asante. Naibu Waziri, majibu ya swali hilo. Mheshimiwa Naibu Spika, pia nimpongeze Mheshimiwa Waitara kwa sababu amekuwa mtetezi wa kweli wa wachimbaji na msemaji mzuri sana katika sekta yetu ya madini. Nipenda tu kumjulisha kwamba kwa mujibu wa sheria zetu na matumizi ya maeneo mbalimbali yaliyotengwa nchini, kama ni ya hifadhi, kama ni ya malisho, taratibu zinapozingatiwa kwa eneo ambalo lina manufaa makubwa ya kiuchumi na aina nyingine ya uwekezaji ambao unatija zaidi kwa taifa, kuna utaratibu wa kuweza kuyatenga maeneo hayo kwa ajili ya wachimbaji ambao wako tayari kuwekeza. Kuna mfano hai katika madini ya urani ambayo yanachimbwa katika eneo la Mto Mkuju. Eneo lile lilikuwa ni sehemu ya pori la akiba la Selous ambalo baadaye limekuwa hifadhi ya Mwalimu Nyerere, na sasa tunakwenda kuchimba madini ya urani kwa sababu taratibu za kisheria zimefuatwa. Eneo likatengwa kwa ajili ya uchimbaji katika eneo hilo. Hivyo katika eneo la Serengeti taratibu hizo zikiweza kuzingatiwa na tathmini zikafanyika, uwezekano wa kupata maeneo upo. Mheshimiwa Naibu Spika, asante sana. Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu ya maswali ya Mheshimiwa wabunge. Tunaendelea na Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Mheshimiwa Salim Alauddin Hasham, mbunge wa Ulanga, sasa ulize swali lake. Mheshimiwa Salim Hasham anauliza, je, lini serikali itapeleka mitandao ya simu na internet kata za Ruhaa, Sali, Vigoi, Kichangani, Iragua, Ilonga, Mbuga na Yeuga Ulanga? Swali hilo linaenda kupatiwa majibu na Mheshimiwa Naibu Waziri Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Salim Alauddin Hasham, mbunge wa Ulanga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF ilizijumuisha kata za Ruhaa, Sali, Vigoi, Iragua, Ilonga, Mbuga na Yeuga katika miradi ya mawasiliano ya awamu mbalimbali iliyotekelezwa kuanzia mwaka 2016. Katika awamu hizo mawasiliano yalifikishwa katika kata za Ruhaa TTCL, Sali Yas, Yeuga Airtel na Iragua TTCL na Halotel. Aidha, kata ya Vigoi inahudumiwa na Yasi pamoja na Airtel.
Pamoja na jitihada tajwa, baadhi ya maeneo yaliendelea kuwa na changamoto za kukosa huduma za mawasiliano na hivyo kupelekea serikali kuifanyia kazi changamoto husika. Kwa sasa utekelezaji unaendelea katika kata ya Ruaha Airtel, kata ya Euga Vodacom, kata ya Ilonga Vodacom na kata ya Mbuga TTCL, ambapo utekelezaji utakamilika mwezi Machi 2027. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na jitihada nilizotangulia kuzitaja, serikali kupitia UCSAF itafanya tathmini katika vijiji vya kata za Sali, Vigoi, Kichangani na Iragua kwa ajili ya kuangalia mahitaji halisi ya kufikisha huduma za mawasiliano kwa maeneo yatakayobainika kuwa na changamoto ya huduma ya mawasiliano. Hivyo, maeneo yote yatakayobainika yataingizwa katika utekelezaji wa kupatiwa huduma za mawasiliano katika mwaka huu wa fedha wa 2026-2027. Mheshimiwa Salim Alauddin Hasham, swala nyongeza. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Nashukuru sana kwa majibu mazuri ya serikali, lakini kwenye maswali na swali moja la nyongeza. Je, serikali haioni umuhimu wa usambazaji wa mitandao ya simu na internet katika vijiji vyote vya Tanzania kama ambavyo walivyofanya kwenye umeme wa REA? Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Mbunge, naomba urudie kwa sauti, hajakusikia vizuri Mheshimiwa Naibu Waziri. Je, serikali haioni umuhimu wa usambazaji wa mitandao ya simu na pamoja na internet katika vijiji vyote vya Tanzania kama ambavyo walivyofanya kwenye umeme wa REA? Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, naomba nijibu swala la nyongeza la Mheshimiwa Hasham kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali umuhimu wa kusambaza inaona umuhimu mkubwa wa kusambaza huduma za mawasiliano kote nchini, lakini tumeandaa mkakati wa wizara wa miaka mitano. Tumeshafanya tathmini mpaka sasa hivi tumebaini kwamba tunahitaji minara zaidi ya 2500 ili kufikia maeneo yenye changamoto kubwa. Tunaamini kadri tathmini inavyoendelea minara itaongezeka, kwa sababu kuna maeneo mengine ambayo yana minara lakini imepungukiwa mahitaji. Lakini umuhimu huo wa kusambaza minara ya mawasiliano nchini tunauona na wizara inayofanyia kazi, na ndio maana ya huu mkakati wetu wa miaka mitano kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto ya mawasiliano katika maeneo yote yenye matatizo makubwa ya mawasiliano. Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Alan Thomas Mvano, swala nyongeza. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Katika wilaya ya Kakonko tunazo kata 4 ambazo zina changamoto kubwa sana ya mawasiliano, na maeneo hayo yako katika mpaka kati ya Tanzania na Burundi. Tunayo kata ya Mgunzu, maeneo ya Kiniha na Nyagwijima. Tunayo kata ya Nyamtukuza, maeneo ya Nyamwilonge, Rutenga na Kavungwe. Tunayo kata ya Muhange, maeneo ya Ruhuru, Bwera na Nyabenge, na tunayo kata ya Rugenge, maeneo ya Kikulazo, Kasongati na Kiga. Nini sasa mpango wa serikali kuhakikisha kwamba maeneo haya yanawekewa mawasiliano ili kuhakikisha usalama katika maeneo hayo? Asante. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Natambua kwamba jimbo la Mheshimiwa mbunge ni moja ya majimbo yaliyo kwenye maeneo ya mipaka, na katika awamu ya 11 ambayo tunakwenda kuitekeleza hivi karibuni, maeneo mengi yakiwemo ya kwake katika jimbo lake tutayafikia. Maeneo yote ya maeneo ya mpakani, maeneo ya mbuga za wanyama, maeneo ya reli, SGR, MGR, TAZARA. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, kwenye awamu ijayo natambua kwamba kwenye jimbo lake kuna kata 2 kati alizozitaja zitapata mawasiliano. Kata zitakazobaki tutaendelea kuzihudumia kwa kadri pesa inavyopatikana awamu kwa awamu hadi tutakapokamilisha. Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Subira Mgalu, swala nyongeza. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa baadhi ya maeneo katika jimbo la Bagamoyo, mfano eneo la Sanzale kata ya Magomeni, eneo la Kidomole kata ya Fukayosi na maeneo mengine yana changamoto ya kupatikana kwa mtandao. Je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha
maeneo yote ya jimbo la Bagamoyo yanapata mtandao wa uhakika kwa kuwa ni eneo la uwekezaji na eneo maalum. Asante sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Subira Mgara, mbunge wa Bagamoyo kama ifuatavyo. Ni kweli tunatambua changamoto hiyo ya mawasiliano katika jimbo lake, na kwa sababu ni eneo la uwekezaji, ni muhimu likawa na mawasiliano ya uhakika. Kwa hiyo natumia nafasi hii kwa niaba ya waziri kumwelekeza mkurugenzi mkuu wa UCSAF kufika katika jimbo la Mheshimiwa Subira kufanya tathmini na kuwasilisha wizarani ili tuangalie namna ya kutatua hiyo changamoto. Shukuru Mheshimiwa Spika. Asante. Mheshimiwa Fadhili Ngajilo, swali nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, asante sana kwa kunipa nafasi na mimi niulize swali la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, bunge lililopita niliuliza swali kuhusu mawasiliano ya Iringa mjini ambayo yana changamoto, na Mheshimiwa Waziri ulilijibu hapa ukaagiza TCRA waweze kufika mara moja ndani ya jimbo la Iringa mjini kutatua changamoto hiyo. Sasa swali ni lini sasa wananchi wa Iringa mjini watapata matumaini, hasa kwenye yale maeneo ambako kuna changamoto, ikiwemo eneo la Nduli, Msisina, Mtalagala, Kigonzile, Mosi pamoja na Mkoga? Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Fadhili kama ifuatavyo. Kutokana na changamoto walioeleza, na nimwelekeze pia mkurugenzi mkuu wa UCSAF kufika katika jimbo la Mheshimiwa Fadhili kufanya tathmini, kutambua changamoto iliyopo ili hatua stahiki zichukuliwe. Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu ya maswali ya waheshimiwa wabunge. Tunaendelea na Wizara ya Viwanda. Namwita Mheshimiwa Asha